First thing ukifungua hapa hakuna chenye kiko hapa hivi vitu za binary peke yake. Unaweza ekelea katika hapo pamoja. Okay. Hebu sio kitu zitapo hiyo 1000 uekelea kuna. Wale utaona ya pesa. Hapa unataka pesa hapa. Hizo ni kama kupita ama Naona kupitia tena ukibahatika weka hii hapo pesa vizuri. Okay, kufund sasa kitu ya kwanza sini kwa hii nini kwa hii Deriv hapo ndio unaingia. Ingia kwa hii Deriv inakanga hivi. Then ukuje kwa kashia. Hapa hivi hizi ni zile zingine ndio wakati maybe unataka kutransfer pesa, debit na vitu zingine kadhalika. So nakuja hapa kashia. Kisha ukifungua serious kuna vitu mingi, kuna deposit, withdraw, payment agent. Sasa M-Pesa ilikuwa hapo kwa payment agent. Kuna transfer, kuna Deriv P2P. So unakuja hapa kwa Deriv P2P. Then kama unataka kudeposit unakuja kwa hii section ya buy. Kama unataka withdraw unakuja kwa section ya sell. So unakuja hapa section ya buy. Section ya buy unaona kitu ya kwanza uone limit za huyo mtu. Pesa anaweza deposit kwa account. Sasa kama huyu wa kwanza anaweza deposit $1.3 to $66. Anakudepositia at a rate of 117 per dollar. M-Pesa walikuwa na deposit na 128 per dollar. Naona sasa hapo kulikuwa wizi. Hii huyu anaweza kudepositia $1 to $66 peke yake. Kuna huyu wa pili mwenyewe anaweza kudepositia $20 to $107. Rate yake 117. Naona bado hiyo sio wote difference. Sasa unakuja unaangalia mwenye kuna 250 plus. Hii simple 250 plus. Alafu completion rate yake ni 99 ama 98 ama 97 hapo. Unaona wote wako na hiyo rate. Then unaangalia unataka kudeposit pesa ngapi. Sasa tuseme mwenye maybe $100 unakuja kwa huyu mwenye hakuna 20 to 107. So tunataka. Then mimi natumianga rusi. Then unaona ametrade ngapi? For the past 30 days amekuwa na 100% completion rate. Amefanya trade 498 a total of $673. Then average release time ni 4 minutes. Then unakuja buy USD. Back to buy hapa ndio hiyo register buy USD. Then unaweka amount 100. Unafaa unamtumia 11,700 confirm. Inafaa ikuwe kwa pesa yako. Then nakuja hapa hiyo pesa unaweka kwa hii namba. Hiyo $07 92 69 24 42 42 92 69 24 alafu unaona 90 alafu unaona hapa amereply online hapo.
rada. Unamwekea pesa inaitwa 11,788 sharp. Then which I've paid. Ngoja hiyo sasa. Aina kidogo. Haya. I have paid. Then kidogo tunangoja tuone huko juu ita change. Ziko pending, they waiting for release. Yangu iligonga stop hiyo. Ndio hapo iligonga ilienda negative, around -4. -6.9. Ndio imeingia. Unaona imeingia. Hivyo tu. Unaona iko simple. Easy. Imeingia. Tumenunua dollars. Zimeingia hapa. Then unakuja transfer. Hapa tu. Tunaona tulikuwa kwa Deriv P2P hapa chini. Then unakuja kwa transfer sasa. Transfer hiyo pesa iko kwa dollar account, transfer kwenda kwa hii trading account. Then angalia hapo kwa M5 yako sasa. Angalia kwa M5 yako kama hiyo pesa imeingia. Hebu angalia uza hii account ya chini. Ndio. Simeingia.